kusuma nchumuligiria tuenda weka ase bunge ya Bonchali, ase ward ya Riana, ase kanisa ye parish ya ya Getutu, ose egotoka sense mejo ya Bonchali. Kusabo kwa vera ne kanisa ye parish ya Nyamiobo, egotoka ase ward ya Riana, ase bunge yo ya Bonchali, ase parish ya Nyarakobage kuigurwa bene, amonabarai ao ao bakura wanomo bunge, wense mejo Dr. Charles Onchoke, amonabarai bande. Omo bunge, wense mejo ya Kiharu, Ndindi Nyoro, yobo igole ngomo gani wesuko asomuro bilio jo, niga ene kia abune serikali ya ye Dr. William Ruto, nege ndrete kubika emirobili mekeranu, elio kuororo bia obugima asaba Kenya. Omole kito Eric Maobe na ika sense mejo na kutualika nilio roboti uruwa sinchira yobo ime. Na sekansa yige katholiki ya Nyamiobo yige toka imeye bunge ya Bonchari e county ya Kise. Ase parish ya Nyarekobo giko igurua ditko lialero. Abara ya bangi digo ba Nyarekobo bago ikrena asumo yego yiga. Gati ya mbunge bwechi nseme cho Charles Onchoke, mbunge Ukiaru Ndindi Nyoro, mbunge West Mogrango Steve Mogaka. Yoringi kuligia ikiruke wosene takuruwa se county ya Kisi Omingo Magara gati ya baraibande abange. Obunge Ukiaru Ndindi Nyoro ni gobona atebiribuna serikali ya Kenya kwanza ikura wanumura iwenze Dr. William Ruto. Niko yabe ikire merubiri emia yoko ina nobo kurudio wiyane na manunguchi ase sekta yichisemi. Asa atebiribuna serikali ya bikiri chive sensemo chiyoko ene kebuna aborokia wanyari kwa babako egwe mirimo. Kwanza kabisa inashikilia. Na pia tuendelee kushikilia elimu. Ningetaka niseme katika utekelezaji wa budget, ile tunapea kipaumbele sana ni elimu ya watoto wa Kenya. Tumeweka bilioni over 670 katika ile budget ambayo tunatengeneza ya kusaidia elimu. Katika hiyo fedha tumeweka 26.3 billion katika TSC. Na tumesema wale walimu wamekuwa wakijitolea kama interns in our JSS institutions. 26,000 of them lazima tuwa confirm on permanent and pensionable terms. Nyoro digaterubuna serikali ya Kenya kwanza niko yabe kirime ruberi mia yoko enekebuna uchumi yense ya Kenya ya nyari kubake kororia asagia. Kwa mwana uchumi nikitazama I can clearly see because of the inflation that is going down in the US, which accounts for the 54% of the remittances in Kenya, and also here to what we find on import substitution, our currency will continue to be stronger. And when Kenya shilling is stronger, mafuta inaenda chini kwa bei. Asense moya hayo mbunge o West Mogrango Steve Mogaka nigara gire biara ko chese semo ya barai kuru asorongo rwagusi abaye bayire bakungusana na ali bagali okorera abana inche mirimo monto tayo okobwa ekeraba gusito ko na gotiringana toko na kworoka niyo bikuba toko na kworoka ni chinguru aba gusiyaba igo mwato choreto tokinane igo mwato choreto tokinane kero tu akinane na akio monto se faida nero. Mugaka boigo ni gaburide kanisa kunyarakobage kwa baso mustari obosyo woko enekia unankubwa taniera baraya boba abire wako ngusana na. Viongozi wa kanisa, ikiwa kuna utata katika uongozi wa kisiasa, Mungu amewapaka mafuta kusimama kuleta suluhu ili watu wetu wapate kupata faida ya uongozi. Gentonkeyo tokuwa erorera ngana itire nyarebe kusiti na akore ili nyarebe. Jesibi ni moga karu mimeru anendu anakura ama muntu na hende ndo kura ama muntu. Niko po igo moga kata ebiremu na hali bagali ya barai kongusana na igo po ina tekobeka magendrobo sio kuruwa se serikali NNANSA ya Kenya. Toko onyege sa kukio mogusi angabone togo kina na kwaenda kuligia marie nse aiche gusi tali ya togo kina na ngana hakiri nyarebe na amuru tire nse tika nyasaa tuwa vere ege kogera ya tali ya rotu achorele tuwe. Oyo rigetie kiruke wa seneta kuruwa se county ya Kisi Omingo Magara nereniga orokiri ukukanya kwae kwa chikuruwa nerenaenda asintunda yende kiruke wa seneta ime county ya Kisi. Mimi na waomba wapendwa nimekaa pamoja nanyi kwa muda mrefu na sita waacha ngobwate na mnegulu wase bigiji
paka mongole wose ntamonga mapema na hosi kuna kuwanja mami tunahosi kukanya. Kuripoteria Eta TV kuraiga sebunge ya Bonchari ya kaunti ya Kisii nchini Konkuru kwa Eric Maube.